maandiko yake alikuwa anaitwa Labani. Biblia inasema ya kwamba wakati alishukua katika jiwe alikuwa anafikiria kwamba Mungu hayuko pamoja na yeye, lakini Mungu alikuwa pamoja na yeye wakati alibarikiwa na baba yake na akampea katika neno la ushindi. Olede Mungu alikuwa ndani ya Isaka, akanena baraka kwa ajili ya Yakobo. Wakati aliweka katika ile jiwe, Biblia inasema ya kwamba akaweza kuota. Bwana asifiwe. Kwa hivyo aliweza kukaa mahali pale na ndoto ikaweza kukuja kalala, ndoto ikaweza kukuja. Biblia inasema ya kwamba akaona ngazi imetoka katika juu mbinguni, imeteremka mpaka mahali aliyoko Yakobo. Akaona ya kwamba malaika wanapanda na wanashuka. Bwana asifiwe. Wanapanda na wanashuka. Biblia inasema ya kwamba Mungu akaweza kumnenea akiwa juu. Bwana asifiwe. Akamwambia kwamba niko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Niko pamoja na wewe, na mahali umeweza kulalisha katika kichwa yako, mahali hapa utaweza kurudi na niweze kukupea katika hii nchi. Bwana asifiwe. Na nitaweza kukupanua mpaka katika nchi mingi uweze kuenea. Biblia inasema ya kwamba katika Yakobo akashangaa na akashindwa ya kwamba kumbe bado hata katika hili shamba niko pamoja na Bwana. Bwana asifiwe. Hakuwa anafikiria ya kwamba mahali pale Mungu anaweza kuwa pamoja na yeye kwa sababu kulikuwa katika jangwa, lakini ni kwa sababu alikuwa ameteuliwa akaitwa mbarikiwa, akawa ya kwamba Mungu ameingia ndani yake, akawa anapelekana pamoja na yeye. Biblia inasema ya kwamba wakati aliyoshangaa akaweza kuamka, akasema ya kwamba bado nimeona ya kwamba Mungu uko pamoja nami, naye akawachukua hatua ya kuchukua katika ile jiwe. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu Mungu ameweza kumnenea mahali pale, akachukua mafuta akaweza kuimwagilia. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaweza kuimwagilia na akaipea katika jina. Haleluya. Kwa hivyo aliweza kumwagilia mafuta, na ujue kwamba mahali pale hakuwa amepajua na amejua ni wapi. Bwana asifiwe. Katika sehemu ile akaiita Betheli. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu amemnenea na ameweza kuona katika mkono wa Bwana na nguvu za Bwana zikiwa zinapelekana pamoja na. Bwana asifiwe. Wakati alikuwa anatoka hakuwa anajua ya kwamba Mungu wako pamoja na yeye katika safari yote atakayoenda mpaka aweze kufika mahali pale, lakini ujue ya kwamba baraka alitoka naye mahali aliyotoka, ikawa kwamba Mungu ameweza kuingilia na akawa anapelekana pamoja na yeye, na katika safari na jangwa ile ilikuwa amechoka, Bwana akamtokezea na akamwambia kwamba niko pamoja na wewe. Haleluya. Na mahali umeweza kulala kutakuwa kwako. Bwana asifiwe. Na ujua kwamba ni safari alikuwa ameenda katika levo ya kwamba hata kule watu wanajua ni wapi. Bwana asifiwe. Lakini ni kwa sababu alikuwa ametoka na baraka mahali alikuwa ametoka, na mahali alikuwa anaenda hata kule aliweza kupata katika baraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaona mkono wa Bwana katika jangwa aliposha
kwamba Mungu ako pamoja na wewe, uko katika jangwa na hata kubali usilie kwa jua ya ile jangwa uko ndani yake. Haleluya! Kwa sababu Bwana atakutetea na aweze kukuinua na kukubariki, kwa sababu ni Bwana. Bwana asifiwe. Kila kinachohitajika ni kuweza kuwa na baraka ya wazazi. Bwana asifiwe. Mzazi, ndio tunaambia watu, mzazi ndiye anakuwa chanzo za maisha yako. Bwana asifiwe. Na wale watu naona wanaosumbuka katika mbichi chini na kule kwingine, kwa sababu hawakupata baraka za mzazi. Bwana asifiwe. Biblia inatuambia kwamba Isaka akabariki Yakobo. Bwana asifiwe. Wakati alibariki Yakobo kupitia ile neno, Mungu akaingilia mahali pale, akaweza kubarikiwa. Bwana asifiwe. Nawe siku ya leo, wakati mumeelewana na mzazi na ukawa ya kwamba kunayo baraka imetoka kwa mzazi, hata kama utapitia katika jangwa, mataoni kule huko, amini ya kwamba Mungu atapelekana pamoja na wewe na hata kubali uweze kusimia kwa ajili ya jua ya jangwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu baraka ulitoka naye katika nyumbani. Bwana asifiwe. Naambia watu, nawaambia kwamba ile shida inakuta watu katika matawi, si ati tunakutana naye hapa. Shida inakuwa imetoka mahali imetoka. Bwana asifiwe. Hao ndio wanakujua ukilelewa, hao ndio wanakujua kwamba ukikua, hao ndio wamekuwa na wazazi wako wakati mlikuwa na walea, wakawa